أخذنا في الدرس الماضي لماذا ندرس التوحيد. Katika darasa iliyopita tulijiuliza na kujibu swali kwa nini tusoma tauhid. هذا هو السؤال الأول. Hili ndio swali la kwanza. السؤال الثاني. Swali la pili. لماذا اخترنا دراسة هذا المتن متن الأصول الثلاثة؟ Kwa nini tumechagua kitabu hichi cha usulu thalatha msingi tatu tupate kujua tauhid. كتب كثيرة مؤلفة التوحيد. Na vitabu ni vingi vilivyoandikwa juu ya tauhid. لماذا نختار هذا المتن بالذات؟ Kwa nini tumekichagua hiki kitabu hasa؟ لأن العلماء رحمهم الله نصحوا بأن الطالب أول ما يبدأ به الطالب يبدأ بالتوحيد وأول ما يبدأ في التوحيد يبدأ بهذا المتن متن الأصول الثلاثة. أسمى قصاب علماء ما تبتي وصية نكتوصية قامبا. Jambo muhimu mwanadamu atakana fahamu ni tauhid. Na baada tauhid kitabu cha kwanza atakana kisome ni usulu thalatha hizi misingi mitatu. أنا طالب لابد أسير على الطريق الذي وضعوا لنا العلماء حتى أصل إلى ما وصل إليه العلماء. أسمى سيسي ني ونافونزي نما دام تطفتا علم ونا متو تطفتا علم لازم افتنجي امباي علماء ليويكيا الي يطي كفيكيا ملغو yake. السؤال الثالث. سؤال الى ثالث. ما هي الاصول الثلاثه؟ هي مسingi ثلاثه اللي اتجوا ketika اصول ثلاثه ني نيني. الاصول الثلاثه باختصار هي الاسئله التي تسال عنها في قبرك بعد ان تموت. أسمى اصول الثلاثه هاي مسingi ثلاثه kwa ikhtisar ni yale ambayo mambo matatu tutakaulizwa ndani ya kaburi ndio jawabu zake. Man rabbuk nani di, nani mola wako. Ma dinuk dini yako ni gani. Man nabiyuk ali salatu mtume wako ni nani. Naam. السؤال الرابع. سؤال الثاني اسمع شيخي ما الفائده من هذه الدراسه ما الفائده من دراستنا هذه. اسمع kuna faida gani tukisoma hiki kitabu. يقول اريد جائزه. Asema mimi labda nisiposoma nitapata zawadi gani. Hata adrus maakum. Asema nipeni zawadi ili nipate kusoma na nyinyi. Naqul ta'al wa ta'allam hadhihi al-usul al-thalath. Asema njoo upate kujua haya misingi mitatu. Thumma ta'mal. Kisha uyatendee haya uliyosoma. Thumma tad'u. Kisha upate kulingania watu. Wa labud an tasbir awalan 'ala al-'ilm. Na lazima uwe na subra katika kutafuta ilmu. Thumma 'ala al-'amal. Uwe na subra katika kutekeleza. Thumma 'ala ad-da'wa. Pia una subra katika kulingania watu. Idha tasna' hadha fi ad-dunya bi idhnillah tujib an as'ilati al-qabr. Allahu akbar. Asema ukiweza kujibu haya maswali matatu ukiwa hapa duniani basi ukiwa kaburini maswali haya matatu utaweza kuyafanya. Wa hadhi yani a'zam thamar. Na hii ndio matunda kubwa inayopatikana na natija inayopatikana pindi unapojua haya misingi mitatu. As-su'al al-khamis wa al-akhir. سؤال لتانو على المشو اي كتاب تقتنيه او مثلا انا لو اهديت لك كتابا ماذا تصنع في هذا الكتاب. اسمع كتابو نكupatia kama zawadi utafanya nini ki kitabu. قبل ان تضع الكتاب في المكتبه اقل شيء اذا لم تتصفح الكتاب باكمله تقرا مقدمه الكتاب وفهرسه الكتاب. اسمع ukizawadiwa kitabu kabla hujaiweka katika library yako lazima upate kukipitia kitabu chote ikiwa huwezi basi angalia mwanzo na mwisho wa kitabu upate kujua kwa jumla kitabu cha zungumzia nini. هذا المتن الاصول الثلاثه يحتوي او يمكن ان نفهرس هذا المتن الى خمسه اقسام. Asema kitabu hiki tuweza kuigawanya sehemu tano. القسم الاول المسائل الاربع. Sehemu ya kwanza tutazungumzia mambo manne. القسم الثاني انواع التوحيد الثلاثه. Sehemu ya pili tutazungumzia aina ya tauhidi tatu. Al-qism al-thalith limadha nadrus at-tauhid. Sehemu ya tatu kwa nini tusoma tauhid. Al-qism al-rabi' sharh as'ilat al-qabr al-thalatha. Sehemu ya nne tutaweza kufafanua yale maswali matatu tutaulizwa tukiwa kaburini. Thumma al-qism al-khamis khatimat hadha al-kitab. Kisha sehemu ya tano na mwisho tutamaliza kitabu. As'al Allah subhanahu wa ta'ala an yakhtima li wa lakum bit-tauhid. Amin wallahu a'lam. Asema na mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kifo chetu na tufe ili hali tumekufa katika tauhid na Mwenyezi Mungu ajua zaidi wallahu.